Idadi ya wanafunzi wa kike ambao wamekuwa wakipachikwa mimba za mapema imepungua maradufu katika eneo bunge la Matungu, kaunti ya Kakamega, ikilinganishwa na miaka ya hapo awali. Akizungumza katika mkutano wa wanafunzi wa shule za upili wanaotoka familia maskini katika kijiji cha Mulwanda, eneo bunge la Matungu, mkurugenzi wa elimu eneo hili Tina Oburu amehoji kuwa visa hivyo vimepungua kwa 60%, hali hii akisema imetokana na ushirikiano baina ya washikadau husika na mashirika yasiyo ya kiserikali. In liaison with Afya Alisi and other organizations which went to the grassroots, we have reduced the pregnancies the last time I attended a meeting by almost 60%. Watoto wetu ambao wanashika mimba wame reduce. Matungu is no longer in the limelight in terms of early pregnancies. All the students, we are ready for you, and the schools are ready for you, because that assessment has been done, corrections have been done, additions have been done. Mkutano huu ulikuwa umeandaliwa na Christabel Murunga, mjane wa aliyekuwa mbunge eneo hilo Justus Murunga, ambaye pia amewaonya watoto wa kike dhidi ya mahusiano ya kimapenzi wakiwa bado shuleni. Nyuma yangu kuna watoto 150 wanasoma shule mbalimbali zikiwemo Pangani, Lenana, Maseno, Nairobi School, name them, Bunyore Girls, na zingine za hapa kwetu Matungu. Hapa kuna mama Christabel Murunga, ambaye alikuwa anaambia Murunga cha kufanya. Sisi hatubanduki kwa boma hili, mpaka tupate kiongozi wa kulipia hawa watoto school fees. Tumelia machozi kwa hili boma leo, watoto wakiomboleza kwamba school fees yao imepotea. Mjane huyu amesema kuwa atavalia kiatu cha marehemu mewe na kuendelea kuwalipia karo wanafunzi kutoka familia maskini chini ya wakfu wa Murunga uliokuwa umeanzishwa na mewe. Kwamba ifikapo 2022 amefikisha watoto 500. Wakati kama huu angekuwa anapeana checks za watoto kwenda shule. Jana nimesikia kumekuwa na mkutano wameitwa. Nikaona kama watoto wangu wameanza kutumiwa kama robots. Wanaenda kuonyeshanwa na hakuna kitu cha maana kitatoka huko. Wazazi mkuwe very careful. Mtu asitumie policy ya mume wangu kujinufaisha ama kujenga jina lake. Ndoto ya mtu mmoja haiwezi kuotwa na watu wengi. Kazi pamoja. Na nilijua ni nini alitaka. Alitaka watoto wasome, kila boma alikuwe na mtoto graduate. Na hiyo ndoto tutatimiza. Na ninaomba tu support yenu, support ya wazazi. Munishike mkono, tusomesha hawa watoto. Daita Souma, Runinga Shahidi, Kakamega.